lengo mekayanda. Mimi msimamo wangu uko pale pale. Mwanangu hatoki haendi mahali popote pale. Eh, na ndo nishasema. Yaani kwa hiyo mimi yani hutaki mimi nitoke naye mtoto out, si ndio? Ha, kuna shida gani mimi nikitoka naye out? Si mwanangu huyu. Si mimi nimemleta hapa duniani mimi kwa nguvu zangu mimi. Kwani leo nisitoke naye out? Kuna shida gani? Kwani wewe kinachokufanya unganganie hasa utoke na mwanangu mimi? Umri huu unaouona eh? Wakwenda kutembea ovyo? Mtoto mdogo haelewi chochote. Hana hata uwezo wa kuhifadhi kumbukumbu kwamba kuna siku atakuja kusimulia mimi nilivyokuwa mdogo nilitokaga na baba nitukaenda out. Anaelewa nini sasa huyu? Wewe mimi nikitoka na mwanangu lazima nikapige naye picha, eh? Lazima niende sehemu nikapige naye picha mwanangu iwe kumbukumbu kwamba kuna siku tulitoka naye. Sasa kuna shida gani? Si mwanangu. Kwa hiyo wewe una hofu mimi nitampeleka wapi? Una hofu nitampeleka wapi? Sasa ngombeka yanda. Umeelewa? Naomba ili niliweke clear. Alafu naomba nieleweke kabisa. Hakuna. Sijui unanielewa. Hakuna mtu yoyote yule atakaye mtoa mtoto wangu kwenye mikono yangu. Especially now. Huyu mtoto bado mdogo. Anahitaji uangalizi wangu, anahitaji mapenzi yangu, anahitaji malezi yangu na si ya mtu yoyote yule. Kwa hiyo yani unataka mimi nisitoke naye mtoto, eh? Kwa nini nisitoke naye? Na kati ni mwanangu kabisa. Kwa nini unanizuia mimi nisitoke naye mtoto wangu? Kuna shida gani nikitoka naye mimi kama babake? Kama una hiyo michuzi yako ambayo unataka umchukue mwanangu uende naye huko out. Nipe mimi tufanye matumizi hapa nyumbani mwanao aishi. Yaani kwamba unatengeneza mazingira kwamba mimi nikuachie hela wewe. Kwa taarifa yako hela mimi sikuachi. Na hapa yani kilichonileta hapa ni kumchukua mwanangu mimi nikoondoka naye nikatembea naye na matembezi naye mwanangu leo nimemkumbuka mwanangu leo lazima nitoke naye out. Kuna shida gani kwani? Sasa kwa hiyo huyo mwanangu ulikuwa unataka kumlishie mawe huko. Hizo hela ulizokuja nazo nikabidhi mimi nifanye matumizi hapa nyumbani. Eh, leo tule. Kwa hiyo yani sasa hivi ni mwanao peke yako, si ndio? Ila kwenye matumizi unapotokea matumizi ushanipigia simu. Mtoto anahitaji hiki, si ndio? Lakini sasa hivi mimi kutaka kumbeba tu mtoto unasema atoki kwa sababu wewe ni mama yake, si ndio? Ila kwenye matumizi unanipigia simu. Kwa nini kwenye matumizi usio unapambana na wewe? Na mwanao. Mimi sitaki mbambamba wala sitaki mambo mengi. Ushanifahamu? Wewe kama umekuja, una hizo hela za kusema unataka kumchukua huyu sukari utoke naye out. Tugee sisi tufanye matumizi hapa nyumbani. Eh. Yaani hiyo habari ndio unavupa. Sasa ndugu. Eh. Bona unaisha tuongeze nini hapa? Hapa unajua nini ndugu yangu? Hapa kinachotakiwa tuongeze mchele, tuongeze na hizi soda. Tuongeze hapa kama crate 5 za soda. Na mchele tuchukue kiruba kimoja cha kilo 100. Na vidogo maputo nini kwa sababu kesho unajua siku kuu. Unajua nini mwanangu? Huu vitu vinarundikana tu ndani, eh? Vitatoka kweli? Tuna akiba kule. Kwa ile akiba na mimi tuingize nini? Biashara. Lakini tukisema labda ile akiba tuiangalie tu kuna kitu tunafanya. Tuongeze mzigo tusiogope. Siku zifanani kama kesho ni siku kuu. Mtau duka tunalo sisi tu hapa. Kwa hiyo nataka tu na hizi soda kiti hizi iwe ndio misho au kuna maana kuna zingine zipo. Hizi zinatosha au si? Tuongeze hii la nini hii? Hii za chini. Wewe kipozee wewe, ndio maana jina lako kipozee kwa sababu hufikiri mara mbili. Hata tukijaza huko ndani unafikiri itakuwaje? Tutapataje msingi mwingine? Aziozi hizi. Eh. Ah, odi jamaa. Karibu. Asante. Nichoka. Karibu shemeji. Jua. Jua linawaka. Vipi? Safi. Vipi na najua lote hilo na mtoto na mkimbiza wakati mtoto mwenyewe anaumwa. Mbona umeniona umebadilisha sura? Eh? Ah. Yaani umenuna utafikiri umeniona jinamizi. Tuna ugomvi? Ah, mimi najua wewe kijaga hapa unaga story nyingi. Haya nini kilichokuleta? Basi kama wewe ushajua, hana haja kuleta maneno mengi. Fanya nini ondoke. Eti fanya hivi. Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba ile 50 ile nilokupa juzi imeshaisha kabisa. Hivi wewe, hela umeitoa majuzi huko, tena usijifupishe sio juzi. Majuzi umenipa hela. Unafikiri mpaka leo kutakuwa kuna hela? Eh? Sikize wewe, huyu mtoto huyu hawezi kumaliza 50 kwa siku tatu. Siku tatu amaliza 50 anakula nini wewe? Eh? Au umeamua kujiongeza na wewe? Kwa nini 50 umeona hela? Yaani kilichokuchanganya katika ile 50 nini? Zile 04 au ile 5 ndio ilikuvuruga. Ukaona ile hela sana. Sikieni kwa nini? Ela imeisha, nimekuja kufuata matumizi ya mtoto wako. Sawa. Kwa hiyo nipe hela niondoke. Sitaki mambo mengi. Mimi najua
Nyo wanawake mna mtindo wa kujiongeza. Yaani kwamba mnawafanya watoto kuwa kitega uchumi chenu. Wewe si uliondoka kwangu. Sasa kwa hiyo unatumia kitega uchumi cha mwanangu kujinufaisha na wewe, si ndio? Samahani. Wewe unajua fika ulivyonikuta mimi. Ukunikuta mchafu. Ukunikuta natembea peku, ukunikuta nimevaa Cinderella. Ulinikuta na mawigi yangu, ulinikuta na makope yangu, ulinikuta na mishedo kama hivi. Sawa eh? Mimi kukulelea wewe mwanako umenipalikizo. Sababu mimi sasa hivi sifanyi kazi, mambo yangu hayaendi, kutwa namwangalia tu mtoto. Kwa mimi kulaila yako wewe usione ajabu sana kwa sababu mimi nakulelea damu yako. Sikize wewe. Hapa kuna wateja. Wasije wateja wakaje hapa kwa tuani tunagombana kijinga kijinga. Mimi sitaki ugomvi na wewe, sitaki mimi na wewe. Fanya juu chini. Hiyo hela leo niletee. Yaani ninavyokuambia kadiko muupe pe. Bas poa. Nige soda basi au hata maji ya kunywa niende huko na kunywa. Eh? Maji ya kunywa yako wapi? Yatokea wapi? Nisikize, maji ya kunywa kanywe huko huko ulipotoka. Maji ya kunywa yatotoka. Mimi nitembee vipi jamani? Kaenda. Wewe. Mali za watu hizi. Wewe unamjua wewe? Nakwambia. Wanosemaga mkabule sosa sana mtembea bure. Ah, mimi kwangu bure. Nini tena? Tatizo nini tena jamani? Na huyo mtoto unavozuhula naye juani? Yaani nilichokitegemea hata sicho nilichoenda kukipata. Yaani zaidi ya mauzi tu nilokutana nayo huko, shida, mpaka najuta kwa nini hata nimeenda. Nini jitokeza zangu hapa ndugu yangu? Nikasemaje? Kuja nini kwa Kayanda? Sababu huyu nikipigia simu, simu zangu waga nazingua. Ngoja nitoke, nikafuate ile ya matumizi. Wee! Nimeambulia patupu. Shimia nyekundu hajanipa. Afu kizingatia nilikuwa nimetembea kwa mguu ndugu yangu. Vumbi langu, jua langu na mtoto. Afu nimeenda kule nimeangukia pua. Patupu. Kantolea nje shoga. Sitaki kuamini yao unaniambia Munila. Ujui Munila wewe ni mwanamke wa ajabu sana. Yaani ni mwanamke tofauti sana. Wewe juzi umeniambia umetoka kugawa 50,000. Mara hii hiyo hela imeisha. Hiyo 50,000 mara imeisha ndugu yangu. Hmm? Usitaki kunichekesha. Kwa hiyo 50,000 umeiona hela? Kwa usawa huu wa mama, 50,000 unaiona hela? Ndugu yangu 50,000 ukisikia tu mtu hapa anakuambia 50,000. Ile ukishaitia mkononi ile pap. 50,000 sio hela. Yaani ukisha change tu 10,100 umemaliza mchezo. Yaani hapa nilipo sina hata dala, nikasemaje labda niende nikapate hela za kunisukuma. Lakini mimi nilijana umebude lile. Hata kama Munila sio kwa staili hiyo. Yaani mwanaume anajua kabisa kama unamkomoa. Yaani unajidhihirisha kabisa kama wewe unahitaji kumkomoa kwa sababu wewe huyo mtoto. Hayo ni matumizi mabaya ya fedha. Hem, subiri kwanza. Unajua kitu ambacho mimi wewe nashindwa kukuelewa na mpaka dakika hii mimi sijawahi kukuelewaga. Kila linapokuja swala la mimi kumzungumzia Kayanda, nikimzungumzia Kayanda tu na mambo ya pesa, Kayanda na huduma za mtoto, shoga yangu hujawahi kuaga upande wangu. Yaani wewe kila siku kwa upande wa Kayanda. Una nini? Eh? Yaani kama mimi sio mwanamke mwenzio. Tatizo lako hujanielewa na kila siku utaniona mbaya kwenye hili. Lakini mimi nakupa ushauri mzuri kama ndugu yangu ambaye ninayekupenda. Ujirani mwema ndio huo wa kusaidiana kwenye mawazo, kushirikishana kwenye mawazo. Lakini wewe ndugu yangu kila siku unampa ekaeka yule kaka. Kila siku unampa matatizo ni yeye tu kwa ajili ya huyo mtoto. Mpaka ajute kwa nini amezaa na wewe. Sio vizuri, jifikirie. Naomba unisikilize vizuri, sawa? Kwa sababu unaona kabisa huko kuna kolegia unaenda kutibua nyusi. Kule nilikotoka nimetibuka. Nakuja na hapa labda wewe rafiki yangu utaniambia vitu vya maana, mdogo wangu utaniambia ni tufanye nini, tuingie wapi, tupite wapi, ili mradi mimi maisha yangu yaende, mwanangu akue vizuri. Unakuja kuniambia tena hapa utoporo, eh? Sikia nikwambie. Kayanda, swala la kumlea mwanae ni jukumu lake yeye. Na sio mwanae tu peke yake. Kayanda inabidi anihudumie hadi mimi. Eh, kwa sababu mimi mpaka sasa hivi mambo yangu yashastaki. Yaani mambo yangu yashasimama kwa sababu ya ulezi. Muda wote mimi niko na hii mbegi yangu. Ela mimi nitazipataje? Hiyo kazi nitaifanyaje? Kwa yeye inabidi anihudumie mimi mpaka mtoto atakaposimama yeye kama yeye. Nitakapopata mtu wa kumwachia mwanangu. Mwanangu kaacha ziwa, ndo mambo mengine mimi nitayafanya na yeye, huduma kwangu mimi zikakata. Mbona unalungumu kiasi hicho jamani? Eh, hapana wewe.
Sawa, mimi utaniona mbaya kila siku, jirani yangu, ndugu yangu wa karibu, kila siku kwa ajili ya kukwambia haya mambo. Lakini sikiza nikwambie Shufaa. Mimi hii nyumba sio babangu mzazi. Sijui umenielewa. Wala nyinyi hii nyumba hamjanipangisha bure. Hii nyumba nimepanga na nilipa kodi. Hiyo hela kodi mimi naipata wapi kama nisihangaika? Sihangaiki. Kuto nipo na mtoto. Yeye wa kutoa hela ndio huyu kuto tunapigizana makelele. Nyie amuishi kukauka kwenye milango. Odi odi odi. Tunataka hela takataka, tunataka hela umeme. Hiyo hela mimi naipata wapi? Hebu simtibua uko na wewe. Yaani uko nilikotoka nimetibuliwa, nakuja naye hapo unakuja unanitibua. So. Mimi unajua unakuja kuniambia kitu cha maana. Tena uniache kama nilivyo na mambo yangu. Sio vizuri bwana na wewe damu mila. Mbona unakuwa hivi wewe? Pole sana ndugu yangu. Kwa hiki kilichotokea. Unajua labda nikwambie kitu kimoja rafiki yangu. Wanawake wote duniani hawariziki hata kidogo. Mwanamke ana moyo wa shukrani. Mwanamke anaweza akakomba nyumba. Ukampa nyumba akataka na gari. Mimi nichogondoa wewe mwanamke. Ananiona mimi mjinga sana. Yaani ananiona kama mimi zile hela mimi huaga na chota tu. Eh? Ha. Juzi tu hapa nimetoka kumpa 1500. 1500. Haya, huyo mtoto kweli siku hizi mbili tatu kashamaliza 1500. Kamaliza 1500 huyo mtoto. Ha, na wewe unataka tena hela. Anaona kama mimi na chota tu hela. Kwa hiyo ananifanya mimi mpumbavu mjinga, nisijitambua. Nilicho kigundua hapa ndugu yangu. Yule mwanamke sawa anataka kukufanyia yule mtoto kwa sababu ana mtoto wako, anataka kumfanyia yule mtoto kama kitega uchumi kwako. Labda nikwambie kitu kimoja. Yaani kama kamfanya mtoto wangu kuwa kitega uchumi chake. Chako cha kujifanyia yani mambo yake yeye kwangu kanoa. Kanoa kabisa. Yaani sitosubutu tena kumpa hela kwa ujinga huo. Sitosubutu. Labda sio mimi. Suluhisho hapo ni kitu kimoja. Kwa sababu ushajua mtoto ndo anafanya yeye au kuongelea ngenga, sawa? Anafanya kitega uchumi kwa sababu yule mtoto. Sasa yule mtoto ushauri wangu mchukue. Kaa naye wewe. Alafu uone sasa kama utatumia gharama kama yeye anakuja kuomba hizo hela. Ushanielewa? Kwa sababu hela umempa juzi tu 1500. 1500 nyingi sana. Yote imalize mtoto. Si ndo hapo? Mchukue mtoto kaa naye. Alafu utaona kama zile gharama ambazo alikuwa anatumia kule kwa yule mama kama anatumia yule mtoto. Alafu uone atakusumbua. Hilo kwangu mimi halina shida. Ila sasa najiuliza yule mtoto bado mdogo. Nitawezaje kumlea mimi? Na yule katika umri ule natakiwa kae na mamake. Yaani wewe dah. Ila patakapobidi yani nitabidi nifanye hivyo ndugu yangu. Hamna jinsi yani. Kwa sababu ukiangalia hata biashara yetu ni ndogo mno. Kipato kidogo sana. Eh? Anakuja kudai hela nyingi namna hiyo. Ah, anamnyekusa yule. Wanyekusa ndo alivyo wale. Yana juta kabisa. Bila kuwa makini sana rafiki yangu. Wewe mnaomba nisikilize. Umesikia? Sio unaongea ongea tu kwa sababu uko mbali ukai na huyu mtoto. Kwa hiyo unakuwa unaongea ongea tu mambo yako ya ajabu. Kama nilivyokuambia mimi nataka hela. Hela ndio kitu kinachoweza kutuunganisha mimi wewe na mtoto. Hela ulioniachia mimi imeisha. Kwanza leo asubuhi toka nimeamka mimi mwanao simuelewi. Anatapika, ukimpa chakula anatema ovyo ovyo. Kwa hiyo nataka tu nikampime nijue anaumwa nini.
kwenye kumpima si panatakiwa hela. Nisikilize wewe, nisikilize wewe mwanaume. Baba sukari. Mimi na wewe sitaki tufikie pabaya. Ushanifahamu? Ninachotaka ni huduma ya mtoto. Kama unavomjua mwanao, asubuhi peke yake anamaliza buku. Hiyo ni mbali na chai. Na kwenye chai kuna majani ya chai, sukari. Hizo zote mimi hela nazipata zaidi ya wewe babake kuzituma. Sasa nataka unitumie hela. Usitake kuniuliza maswali yako ya ajabu ajabu eti hela nilikutumia umeifanyia nini. Na sinyamazi, ngoja nimalize kuongea wewe baba wewe. Nisubiri nimalize mimi kuongea ndio wewe uongee. Mimi si ndo nimekupigia? Mpaka ikifikia jioni nataka muamala usome. Sasa hivi nakopa ili nimpeleke mtoto hospitali. Ila mpaka kufikia jioni nataka muamala usome. Hela uitume. Usipoituma baba sukari, nakuja kukujazia nzi kazini kwako. Bwana ndio nishakwambia mimi nahitaji hela. Yaani mimi sikuwa na sababu ya msingi ya kumtolea mwanaume wako maneno makali kiasi hicho. Kisa tu hajatoa huduma kwa wakati. Hivi unavyofanya unaona ni sahihi? Hebu nisikilize kwa kitu. Mimi najua unapitia vitu vingi sana kuhusu mtoto wako. Lakini hebu jaribu kumwambia kwa maneno ya hekima, maneno ya busara. Atakuelewa, lakini ukiwa unamwambia maneno kama haya, unafikiri anaweza kumpa mwanao huduma kwa wakati? Hawezi kumpa mwanao huduma. Sawa? Yule kama ni mwanaume anajua majukumu yake. Basi atayafanya kwa wakati, lakini kuliko kumwambia maneno kama haya. Kwa nini nakuwa hivyo? Yaani Shifa wewe ujui tu. Yaani ujui tu mimi sasa hivi adha gani naipitia hii. Yaani natamani hata nisingekuwa na huyu mtoto kabisa, ni nisingekuwa na mawasiliano na huyu mwanaume. Lakini kihekima na busara, mwanaume hapanikiwi kiasi hicho. Mwanaume anaambiwa taratibu, hata kuelewa tu kama mwanaume. Lakini huwezi kumwambia maneno kama hayo makali. Mwana sio anataka huduma, sio nini? Kwani unamwambia hivyo? Kwa hiyo kuachana kwangu mimi na yeye kunahusiana nini na matumizi ya mwanae? Mimi na yeye tumeachana. Sawa, nimempunguzia tu mzigo. Kwamba huduma mimi anipe. Huduma inayotakiwa ni ya mtoto wake. Mtoto wake amalizi hata 200,000 huyu kwa mwezi. Amalizi, lakini inamshinda. Mimi angeniweza? Mwanaume ana future, mwanaume yupo tu. Yaani nimemwacha kwa mengi, shufani haujui tu. Unajua wanaume watumletea tu na Mwenyezi Mungu tuishi nao kwa akili. Lakini isiwe sababu au kigezo wewe kumtolea maneno makali kiasi hicho. Umenielewa? Wewe unachotakiwa kuelewa sasa hivi kwa mdomo wa mwanao unatakiwa yaani yes, ni kwambie unielewe. Hekima gani wewe unayoiona yule mbaba anaitaka? Eh? Umri ule aliofikia hana hata mtoto mmoja zaidi ya huyu hapa. Yaani sukari limekuwa kama jicho kwake. Lakini yona huduma anavyolegalea. Mimi nimemfanyia kama nimemtunuku tu nimpe mtoto naye aitwe baba fulani, lakini matunzo zilo. Hebu niambie nifanye nini? Simu kama hivi hela itumwe hadi tupigane makelele tu tufokeane ndio hela itumwe. Lakini unahisi haya yote alikukuta kwa sababu gani? Kwa sababu wewe umeyasababisha. Unafikiri angekukuta? Wewe ndio ulimwacha yule mwanaume. Sasa hivi unalalamika nini tena? Mdogo wangu, ili picha niachie mimi. Yaani mimi ndio stilingi wa mchezo wote. Baba sukari hela atatoa. Na ninajua vipi hela ataitoaje. Hata kama lakini mwanaume aambiwe maneno makali kama haya. Unaweza kumwambia maneno makali ndio anaweza kumhudumia mtoto wako kwa wakati? Hawezi kumhudumia mtoto wako kwa wakati. Hebu mwambie maneno ya busara basi. Maneno ya hekima. Umenielewa? Lakini ukimwambia hivyo inakuwa sio vizuri. Kwanza mwenyewe unajiwekea sivyo mbaya. Haujui tu. Sikia nikwambie ndugu yangu. Waswahili wanakuambiaje? Uondo wa ngoma uingie ucheze. Ngoja ya kukute. Ndio utajua hiki ninachokifanya mimi sio sahihi au ni sahihi. Kama kachemka sana basi muandae mimi nakuja hapo tumpeleke hospitalini. Unanilaumu nini? Unanilaumu ni wewe ndo unaniletea taarifa sasa hivi. Sasa mimi nifanyeje? Mimi najua kuwa mtoto anaumwa. Basi ninakuja haraka hapo, mwandae. Poa. Ah. Poa kipozeo. Poa kipozeo.
Mwakipoze? Oa. Da, njoo mwanangu. Sabu mtani ataa enda. Kwa hivyo kutika sabu wa kakolo. Sema lima. Vipi? Sema mwanangu ni baadarifa mwanangu. Da. Mwili wako umekuwa joto sana, joto kupita kiasi. Wazo lako sio baya. Ila mimi nakutakia safari njema, nenda. Lakini usichelewe kurudi. Pia chochote kinachotokea huko au kinachoendelea huko basi unijuze ili niweze kukusaidia. Sawa, haina noma. Wewe kuna nani? Ila msimpe tu dawa. Atakuwa mpeleka hospitali akapiga. Unajua yule mtoto mdogo. Sio kila uma ni malaria. Zama zimebadilika kabisa kabisa. Yaani hakikisha unampeleka kwenye matibabu kwanza. Alafu ndio dawa zinafuata. Basi fresh mimi nitakuja kurekebisha mwanangu au sio? Poa, wewe nenda. Wewe andaa mazingira. Kinachotokea utanifahamisha. Poa mwanangu. Usikeleze sasa. Poa poa ndugu. Mpe pole. Yaani shofaa. Leo mchana kula kwako. Yaani tukio lilo nipiga sukari leo. Sambusa tano. Tano? Ndugu yangu, na juisi kama hivi. Asante. Mtoto ndo anakula hivi? Yaani sukari sasa hivi anakula balaa. Ah, umeona dada? Wewe shule. Shule. Ila. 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 Sasa ndugu yangu ya asubuhi tu 1000 hapo bado wa mchana. Jioni. Ah, shika. Shika na. Chukua juice. Ya, hivi ndo anaumwa huyu mtoto? Amzima. Mbona simama? Sasa kwa nini unanipigia simu mimi unaniachisha kazi zangu huko? Unaniambia mtoto anaumwa. Kumbe mtoto mwenyewe alikachangamka kabisa. Kwa hiyo uwezi kuja hapa upigie simu na mchukue kwanza mtoto huyu. Njoo, njoo. Nenda kwa baba mwanangu. Unafoka nini sasa? Ah, huyu mtoto anaumwa wapi? Mwanangu, unaumwa wewe? Ah, huyu huyo mzima. Sasa mimi kwa nini unanipigia unanitoa kule haraka haraka kwamba mtoto anaumwa? Wewe anaumwa wewe? Mtoto ni mzima haumwi. Kwa hiyo uwezi kuja hapa nyumbani mpaka mtoto aumwe. Nisikize. Mimi masuala kunipigia simu unanihangaisha hangaisha huko kwamba mimi natoka huko na pressure najua mwanangu anaumwa. Mimi wewe nakujua fika. Hebu nigeuwe. Mambo ya stress mengi hapo. Wewe mimi nakujua vizuri sana. Ningekupigia simu ningekwambia mimi na shida na hela usingenipa. Ungeanza tu kunizungusha unavyojua wewe. Kwa sasa uone umekuja hapo haraka haraka. Kwa hiyo lengo lako yani niache kazi nije kufuate wewe eh nikuhudumie wewe eh mimi hela natoa wapi asubuhi? Sikiza ngome gani una siku ngapi unajaje kumuona mtoto leo? Siku ngapi unajaje kumuona mwanao? Kwa hiyo unajua mwanao anakula nini eh? Unajui afya yake inaendeleaje? Kwani aliyotaka yote ndani si wewe? Wewe kwani ulitoka nyumbani? Kwa nini ulitoka nyumbani? Ina maana una uwezo kumhudumia mtoto? Basi nisikize. Mambo mengine ya kijingajinga mimi sitaki kunipigia simu. Kwa hiyo hizo siku nne ambazo ulikuwa upigi simu ulikuwa unajui mwanao anaendeleaje? Wewe ulikuwa unajua yeye anakula nini? Jamani, mbona hivi jamani? Kwa nini inakuwa hivi? Kila siku mnaika ika mko juu kama askari na kilongo. Kwa nini inakuwa hivi? Hebu chukua nini? Ngeni ndani niwazungumze. Yaani nisikize nikwambie mimi kuondoka kwako sio tatizo. Msikie. Wewe kazi yako hapa ni kulea mtoto. Kwa nini mimi ningekuwepo kazini kwako nyumbani kwako ningekuwa? Ungejua hayo ungebaki nyumbani. No, kwa hiyo mimi sitaki unipigie simu tena mjinga. Kaanda. Kaanda. Unamwona? Wewe.
Ebu tulia kwanza. Tuliza mwakari. Ebu tulia. Sikia ni kwambie. Yani yule mwanao mungekuwa na mwambia tu ukweli. Kwa nini unamwongopea? Eh? Unaishi kimwongopea ndo anaweza katoa huduma kwa wakati kwa mwanao? Sio vizuri hivyo mnavyofanya. Unakosea Munila, hebu jisikilie. Kuna wakati ufike basi uangalie. Huyu mtoto wako anakuwa sasa hivi, anahitaji mahitaji mazuri ya kueleweka sawa, lakini unatakiwa uwe na kauli nzuri ya kumwambia mwanaume wako. Ni msha kwa wazazi. Mshazaa nyingi. Utengana sio sababu, lakini ndio mnatakiwa muwe mnaelewa, lakini mbona mnakuwa hivi? Kila siku nyinyi hivyo. Hivi Shufa, naomba nikuulize kitu. Kwa nini kila mara kila wakati linapokuja swala la Kayanda huduma kwa huduma za mtoto unamtetea sana? Hamna, mimi siangalii na usimtetee huyu, usimtetee, ila naangalia kuna sheria sehemu gani. Kwako wewe umekosea kwenye hilo kama yule mwanaume, lakini ikupaswa wewe kabisa umongopee, ungemwambia tu kweli, angekuja mambo mengine angefuata. Wewe unavyoona hapo yule ana haki, mimi sina haki, si ndio? Hapana, mimi sijamtetea, hayo umeongea wewe. Yaani hayo ni maneno yako wewe, sikumtetea. Ila mimi naangalia na wewe upande mwingine unakosea kama mzazi. Yaani kama wewe mzazi na unahitaji mahitaji mazuri kwa mwanao, lazima wewe umwambie ukweli. Hivi nisikilize. Ana siku ya 5. Hajaomba hela, hajafanya nini? Hata kupiga simu kumjulia mtoto anaendeleaje. Basi usipige simu, eh? Njoo, muangalie mwanao umemaliza ondoka. Yaani yeye kumwangalia tu mtoto hawezi. Hapo hajaomba hela. Hapo ndipo nimemwomba hela. Nimempigia simu kumwambia kwamba mtoto anaumwa kulupu. Kaja. Haya ndo anaumwa, ameondoka jiache hela, ndo angekuwa anaumwa kweli. Mimi si nimeumbuka hapa mtaani. Jamani. Yaani utafikiri nimeizalia dunia. Hii aibu yote inanipata, fedhea yote inanipata kwa sababu gani? Sawa, lakini kawaida mwanaume, yani at least ungekuwa unamwambia ukweli, lakini kuliko kumuongopea. Siku nyingine hataweza kuja kwa wakati, hawa hataweza kutuma kabisa hela anaweza kawaida. Ni bora umwambie ukweli. Umeelewa? Kwani unafikiri ukimwambiaga wewe njoo hapa na wewe? Usimtoe kila mtu atakuogopa jamani. Paka muongope mamake. Unatakiwa umwambie kibusara. Kama yeye mwanaume, lakini wewe unapoendelea kumwambia maneno kama haya jamani, mnafaidisha watu, mnaita faida gani? Kwani tatizo ni mimi? Shufa, mimi nakuambia yule mwanaume hana ubinadamu hata kidogo. Kwenye mimba niteseke, na kulea mtoto jamani niteseke, kwani nimezaa mimi tu duniani? Hebu njoo hospitali, utajibana mlango, hebu njoo. Kakaangu, Kayanda huyo. Aisee. Za siku vipi nikajua upo onekani? Ah, mimi nipo. Sijua tena nipo dukani pale. Wewe unakuwa niko busy sana. Wewe vipi, mbona huni tena dukani? Ah, kuna vitu nilikuwa nafanya nyumbani ndio maana dukani sikuja. Kwa hiyo sijali, sasa hivi nipo free, dukani nitakuja. Wewe usijali kakaangu. Au tayari ushapata? Wapi? Mwenzio wapi? Mimi bado. Kaka bado nipo nyumbani. Kwa kakaangu kuna sehemu nipo na wai. Usijali, tupo pamoja. Ah, poa. Haya, poa. Bye. Bye. Baba bure wewe, lioni kwanza. Wewe mwanaume mshenzi wewe. Umejikalisha hapa na kisturi chako una lolote. Utafikiri mstaarabu mmoja hivi, kumbe mshenzi mmoja wewe. Kwa hiyo yani wewe umekuja hapa kunichunguza mimi naishi vipi au unakwaje? Umekuja na nini? Kwa sasa hivi umeamua udhihirishe uo ukaaba wako, eh? Umeamua sasa hivi ukae mabarabarani na visturi vyako uanze kuwatongoza watoto wadogo. Si ndio manake? Kwa hiyo unaona hivyo, si ndio? Lakini mimi na wewe tushachana. Kwa hiyo kuna shida gani hata kama ninamtongoza, kuna shida gani? Si maumivu yangu mimi. Nisikize nikwambie Kayanda, umalaya usaidii kitu. Yaani wewe kwangu mimi huduma zinapungua, kumbe hela zako zote unavionga hivi vitoto vidogo nilivyopishana navyo. Kitu sasa ule jamani maisha haya. Ana nini sasa yule? Kwa lile dela, kwa kile kilemba pale kichwani. Kitu gani kimekuvuta kwa vile vinyonge vilivyomsimama? Mimi nakwambia una lolote, wewe hivi unakusumbua. Kwa taarifa yako yule ni binti wa mtaani, ni mdogo wangu. Hapo tulikuwa tunasalimiana tu. Na hakuna chochote kicho kwa kinaendelea. For God's sake. Yaani mimi nikuone wivu wewe. Nimesahau nini kwako wewe? Eh? Mwanaume usiyekuwa na haya wewe kujitia aibu. Kwanza hapo unanitia aibu hadi mimi kwa sababu watu wananijua mimi nimezaa na wewe. Wewe yule kama saa nimemtongoza. Mimi si mwanaume. Wewe unataka mimi baada ya kuachana na wewe nibaki niko alone, si ndio? Nisipate kipozeo. Kwanza mimi akijanileta iko. Uwe malaya, usiwe malaya, ufanye unavyojisikia, kuwa na mwanamke yoyote yule mimi I don't care law ni ume wala ni pasuki kwa taarifa yako. Hizi watu wanaenda kijiji. Wewe malaya Kayanda mchafu mmoja, nimefuata mimi hela matumizi ya mwanangu niondoke. Sinisumbue mimi hapa sasa hivi.
Yani hicho ndio kilichokuleta. Maana mengine haya usio unayavamia. Nipe hela mimi na haraka zangu, kuna sehemu nataka niwahi. Wahi wapi? Haya, hiyo hela mimi ninayo. Ninayo hiyo hela kupa wewe. Wewe baadaye tutaonana. Nakwambia hivi, hii hela mimi nakurudia. Kuna sehemu tu mimi na wahi. Wewe hakuna lot. Wewe. Eh? Vipi? Sasa si kwema. Sio kwema. Bingwa kuwalembulia wanaume za watu macho. Eh? Wewe ndio unajua kuyatumia macho yako, wewe ndio unajua kutumia dela vizuri ukalishikilia likashikika, ni wewe hapo, si ndio? Unavyoongea hivyo dadangu hata sikuelewi. Labda unieleweshe una maanisha nini? Juu nakizungumzia nini? Wewe hujatoka kuchekacheka na mume wangu pale? Eh? Au unachokiongea unafikiri mimi sikijui? Mimi chizi huko nilikotoka nimefika na kukusimamisha wewe. Unaniongopea? Unaniongopea? Dadangu mimi yule kakaangu tu wa faida. Kwa hiyo sikukulee vibaya. Wewe? Mimi nimekushuhudia mwenyewe kwa macho yangu. Unamrembulia mume wangu, unambenulia benulia mdomo. Nenda ngunje maana haya baadaye unaenda wapi? Eh? Unaenda wapi baadaye? Baada ya kusikia tutu mke wake Kayanda ameondoka, mke wake Kayanda yuko nyumbani, mnaanza kujipitisha mnataka nafasi. Hapana, mimi yule kakaangu tu wa faida. Sema tumezoeana mara nyingi, naenda pale dukani kwake nachukua vitu. Ah, okay. Kwa hiyo wewe ndo mteja wake maridadi, si ndio? Sasa nakwambia hivi. Kayanda mimi ni mume wangu. Na mbali na kuwa Kayanda mimi ni mume wangu, nimezaa naye mtoto huyu hapa unayemuona. Kwa hiyo uko kuchekacheka kwako, haya macho yako yatumie vizuri. Nitakutoboa, nitakugeuza, yani nitageuka kuwa Scorpion kwa ajili yako. Sijui umenielewa mpumbavu. Sawa, nimekuelewa. Na sitorudia tena na pale dukani sitoenda. Yaani watoto wa mtaa huu bwana, mmesikia tu kidogo mke wa Kayanda ameondoka, mshaanza kujipitisha pitisha. Leo Hamad mmemkuta kakaa kwenye stuli, mnaanza kujichekesha chekesha. Watoto wa mtaa huu nyi ukaga mtaacha lini? Eh? Dada, basi nisikilize. Mimi yule kakaangu tu, basi nisamee kama nimekosea kusalimiana naye, lakini mimi usinichukulie vibaya. Yule kakaangu tu. Wewe nisikilize. Hivi unafikiri mimi sijui ukaka na udada ukoje? Ukaka na udada ni ule uchafu uliokuwa unaofanya pale? Kwa kitu gani hasa kwanza mtoto ulichokuwa nacho? Eh? Kwa umdela wako ndio umeenda kunitegea pale mume wangu? Kwa ile lemba lako kabiti shomvi? Sasa, hii habari uko wapi na wenzio? Sitaki. Sipendi na kaa mbali na mume wangu. Umenielewa? Yep. Kayanda mimi ni mume wangu. Nimezaa naye na huyu unayemuona hapa ni mtoto wa Kayanda. Sijui umeelewa? Yule mbwa mimi sasa hivi anipi hela kwa sababu yenu nyie wachafu wa kuoga nyie wanuka mikojo. Eh? Mnanipelekesha mimi ovyo ndoa yangu mimi inakuwa inayumba kisa nyie. Na leo nimekufuma, sasa wewe utakuwa funzo kwa wenzako. Umenielewa wewe? Dadangu eh? Basi nisamee, sitorudia. Simsalimii tena hata dukani siendi. Ni hivyo. Badilisha duka. Na nikikukuta. Nakwambia unaitwa nani? Lazia. Eh, Lazia. Nikikukuta Lazia. Ama zako, ama zangu. Yule mimi ni mume wangu. Na kuna mbwa yoyote hapa mtaani. Tena naomba uinukui. Mbwa yoyote hapa mtaani atakayeweza kutoka na mume wangu kama sio mimi, labda mimi nimekufa. Sijui umeelewa? Na nikifa huyu mwanae yupo, ina maana atataka kulelewa. Sijui umeelewa wewe mjinga? Wewe unajua pale mimi nimeacha hela. Nimeacha hela ni kwa kukimbilia wewe nikupe funzo. Boya mmoja wewe. Sasa nikuone. Nikukute siku na Kayanda. Kayanda ni mume wangu. Tena uambie wadada wenzio wote kule. Yule ni mume wangu mimi. Na sitaki mtu acheze kwa mume wangu. Sawa dada, nimekuelewa. Yaani mimi anayumba yumba kunipa hela, kumbe ana vigae hivi vitoto vyenye videla kama sijui vitu vikitu gani. Toka hapa usiniangalie mimi. Wewe. Una bahati wewe. Boya mmoja wewe. Kidela kimekusimama kama moja. Sasa tunaenda. Hivi Ladia, wewe shida nini? Eh? Tatizo nini? Tatizo nini kuhusu nini kwa hivyo? Wewe kichokusumbua nini? Kilanga chako wewe ni nini? Mpaka kumfuata mume wa mtu na kwanza kumsalimia. Ushayapata eh? Sasa kwa taarifa yako, mimi sijamfuata. Na bahati mbaya si bahati nzuri zaidi, nimepita pale kakaa barabarani. Nimemsalimia. Kunye nimemsalimia mimi. Imeonekana kama vile si najipendekeza kwake, si najitongozesha, sijui vipi. Siwaelewi nyie. Kwa mimi pale nimepita kama alafu istoshi yule ni kakaangu mimi. Kwa sababu tumezoeana vitu vingi, naenda kuchukua pale dukani kwake. Kwa kama kakaangu. Vitu hivyo nyie mnavyofikiria havipo kabisa mimi naye. Salamu eh.
Sasa wewe unachokitafuta utakipata. Iwe asubuhi, iwe mchana, iwe jioni utakipata. Sasa kilanga chako wewe kusalimia salimia waume za watu. Wewe utaula achua, shauri yako. Na kwa taarifa yako mimi pale sijashoboka. Sema yule mwanamke naye si ana wivu gani, sijui nini kinamsumbua, alafu baya zaidi sikatoka kwa yule mwanaume, katoka hajafunzwa. Angalau hata yule mwanaume angekuwa amemwacha yeye, tungesema mwanaume yule ndo ana makosa, lakini mwanamke kabidhiwa vitu vyake, anaona anajiweza, akaenda kuishi huko mwenyewe. Sasa bado anaona nini? Wivu gani ambao unamsumbua bado kwa yule mwanaume? Ina kushangaa, hizo zingine ni shobo, yani hizo ni shobo. Yani hizo zote ni shobo. Kama sio shobo usingeweza haya yote asinge kutokea. Utakuja kupiga utolee mashavu wewe. Mashavu wenyewe ulivyokuwa kama nani utakuja kupiga uumize. Shauri yako. Mimi sipo. Wafuate kama vijana kama sisi tunajua mambo ya mbalizi. Unajua tunavimba. Sasa wewe shobo zako wewe zitakuponza. Utakuja kufa kifo cha mende. Kifo cha mende. Chwa! Chwa! Shauri yako. Na ndio unaambiwa wivu ni kidonda. Ukishiriki utakonda. Kwa hiyo yule mwanamke atakwenda bure. Na sitoacha kumshobokea yule mkaka. Hata nikijisikia kwenda kwake naenda namsalimia na rudi zangu nyumbani. Kumbe. Sasa nisikilize. Wewe bwana Azia bwana ni naye mtoka mbali. Yesu pindi. Ila sana nataka kukuambia kama rafiki yangu unapoelekea utakuja kuumia. Usishobokee ndoa za watu. Waume wa watu achana nao. Kilanga chako hicho na shobo zako, shobo itakupelekea pabaya. Sasa mimi yule mkaka sitoacha kumsalimia na pale dukani sikomi kwenda. Yaani muda wote ambao nitajisikia mimi kwenda na nitakachojisikia kufanya nafanya. Kwa sababu yule mimi ni kakaangu wa faida. Kwa hiyo ninachojisikia kufanya nafanya. Nisimsalimie. Kisa nini? Nimsalimie inakuwa hivi. Nimsalimie inakuwa hivi. Mnataka nini jamani nyie? Kaka yako. Yaani unasema kaka yako. Sawa, sijakataa. Sawa. Ila tambua. Wewe huo ukaka na udada huo utapoelekea huko, utakuja kula achua. Utakuja kufa kifo cha mende. Yule mwanamke ana kinongo. Yaani hapo walipo ana wivu. Sasa ule wivu wake angalia sija kukuumiza na yeye atakutoma atatoma sikio yako wewe. Shauri yako. Sijui kama oh Devi nisaidie. Oh nini? Sijui mwe. Nikuoi. Na kisura chuki kwa kibasi sikuoi. Yaani kuna vitu vingine yani watu wanafanya afu ajifikirie wala nini. Yaani wewe unafanya vitu ujifikirie na uangalie mbele madhara yake itakuwaje. Yaani unajifanyia tu. Yaani mimi kama ndugu yako ni jirani yako wa karibu, sichoki kukuambia. Ulichokifanya wewe sio kizuri na sio sahihi. Wewe yule mwanaume ulishamwacha. Sikia nikwambie. Kwanza naomba nikurekebishe kauli yako. Mimi sijaacha. Na wala sijaachika. Nimeondoka tu mimi mwenyewe. Nimeona nije nibadilishe hali ya hewa. Kwa sababu mimi sijapewa talaka. Wala tena talaka moja kusema labda talaka rejea mimi sijapewa. Alafu kitu kingine. Kwa hiyo mimi kitendo cha kuondoka tu ndio yeye aanze kunionyesha action za wanawake ili iweje. Alafu kitu ambacho wajui kwa maana waponza wanawake zake. Anawaponza haswa. Hey. Iko unachokiongea ni kweli au ndio ushaanza kujipa hiyo minamba? Maana akakujipa minamba odali. Kweli na una uhakika? Sio unaniongopea tu mimi. Yaani hicho kigundua shifa wewe unipendi wala nini? Wewe unanisani situ hapa. Kwa sababu wewe ungekuwa shoga yangu ndio ile udugu damu. Hii vita tungepigana wote. Yaani kama ule mwanamke wa juzi tungekuwa wote, angefly. Wewe umemshika mdenya, mimi nimekamata kichwa vuruga kweli kweli. Ana kadi na wanaume wa watu kiajabuje. Lakini sasa usianzishe vurugu, usianzishe ugomvi. Sasa hivi uhai wa mtu uko mkononi. Nagusa tu mtoto wa mtu anaenda chini basi. Uende jela ndugu yangu, namwacha mtoto akiwa kwenye ukio. Kwenye kaeka. Yaani ni sasa hayo tena yanatokea. Yaani muda wote mimi mbaya kaenda mzuri. Kaenda na uzuri gani? Hiyo kuwa na wanawake. Mbona mimi sina wanaume? Jamani. Kwa mimi leo inaonekana sio mtu. Ha. Tungekuwa tunakaa tunaongea masuala ya msingi. Kwa sababu haya masuala ya msingi uhusiana wewe na mume na mtoto wako. Haya ni masuala ya msingi. Lakini kumbe mimi naonekana sio lolote sio chochote. Kumbe napoteza muda wangu nilikuwa sijui. Yaani mimi nakwambieje? Kayanda mimi yule ni baba sukari. Mimi ndo mama sukari. Yaani alichojivuruga ni kuzaa na mimi. Na mimi ukishazaa na mimi basi wewe ndo tayari. Sasa hata kama tumia chana ndo uanze kuwa na wanawake ovyo. Ah, yule mwanamke atakikuwa naye kajisumu. Yaani mwendo ni huu shufa. Sasa hapo kuna kitu nimegundua. Kwani unampenda? Wewe shufa unachotakiwa kujua ni kwa upande wangu. Pale ile unampenda, sio simpendi. Hilo ni mimi hapa ndo unajua kama nampenda Kayanda au simpendi. Hayo mengine wewe hayakuhusu. Mimi tu sitaki nimuone na mwanamke mwingine.
kakao. Kanitukana, unajua kumtukana? Yani kanitukana mpaka kanitukana tena. Na alivyokuja akapaniki yani kifua juu juu. Hajui nini kinaendelea na kibaya zaidi anachonihofia mimi pale hamna kabisa. Bora angekuja akapoa akaniuliza hapa vipi, inakuweje hivi. Nikamwelezea kila kitu lakini yeye kaja moja kwa moja, kajipa matumaini. Ananifikiria vitu ambavyo mimi hamna kabisa. Yaani simuelewi yule mdada si imekuwa vipi. Yaani kanitukana kikweli, kanishusha, kanivua kila kitu. I say. Labda nikupe pole kwanza. Maana sikujua kama haya yatatokea. Hafu nataka kukuambia kitu kimoja. Unajua yule mwanamke mimi nishaachana naye muda mrefu sana. Ila mimi nahisi baada ya kukuona wewe uko na mimi, wivu kamwingia yule. Yaani hili ni wivu. Na lengo lake kabisa yani hataki mimi niwe na mwanamke. Yeye anataka mimi kwa vile kaniacha yeye, basi niwe hivyo hivyo tu. Nisiwe kidogo na mwanamke mwingine pembeni. Ndio nahisi. Ila mimi nakutoa wasiwasi. Yule hana lolote, ni maneno tu aliyokuwa anakutupia. Ikimbali tu niogope mimi. Ila cha msingi wewe kuwa na amani, sawa? Sema wewe ujui na hujaona ule mziki pale umechezeka vipi. Anadai wewe bado mume wake. Na ni mimi nimeapa mbele yake kabisa siwezi tena kuja pale dukani, maana alivyokuwa moto pale. Hey, ningeleta za kuleta hata angeniharibu. Na nimeapa mbele yake kabisa. Labda nikwambie kitu kingine. Yule hana lolote. Yaani yule ni moto wa kifuu. Muda wote anazimika. Yaani kukutishatisha mradi tu kwamba usiwe karibu na mimi. Lakini anajua kwamba mimi na wewe tunavyoishi hapa mtaani. Eh? Hajui kabisa. Yeye anajua kwamba wewe ni kimada changu au kipozio changu. Haka. Mimi na wewe tunaishi kama mtu na mdogo wake na ni mteja wangu mzuri sana kwenye duka bana. Kwa hiyo mimi nakutoa wasiwasi bana. Wewe dukani njoo. Yaani usiache kuja bana. Sawa? Yeye anadai kama wewe bado mume wake na hamjaachana. Kwa hiyo anadai kwamba akija kunikuta tena pale atakachonifanya mimi itakuwa halali yake. Yule mwanamke hujiongeza yule. Ah, mimi yule tumeachana sasa hivi takriban si miezi mingapi. Mimi nakwambia vipi? Wewe njoo dukani kama kuna chochote unachohitaji mkopo. Mimi niko tayari. Wewe njoo jisikie uko nyumbani kabisa. Huyo mwanamke anakutisha tumekuwa Rayuu. Monila, mimi naomba kuna kitu nikwambie. Kama utanielewa sawa, kama utonielewa ni sawa pia, ila hili kwa faida yako. Monila, ujue sasa hivi maisha yamebadilika sana. Kandola sasa hivi 200, unga robo 1000. Yaani maisha yamebadilika sana, maisha magumu. Kwa hiyo hali mimi ninayokuona wewe ulikuwa nayo, nakuomba tu ufanye juu chini, urudi kwa mume wako, huyo baba mtoto wako, baba sukari. Ufanye maisha mengine yaendelee, kuliko haya yote yanayokutokea wewe sasa hivi. Yaani maisha yamekuwa tofauti kabisa, maisha yamekuwa magumu kwako. Una mbele, una nyuma. Mtoto tu akiumwa, hujui unafanya nini. Kwa nini awe hayo? Hali ya kuwa mtoto yule ana baba yake. Kwa mimi ninachokuomba, urudi kwa baba mtoto. Mukae na mtoto wenu, muulee mtoto wenu. Umenielewa sijui Munila? Yaani sijafikia unyonge wa kiasi hicho. Bado sijashindwa. Unajua mimi nikirudi leo kwa Kayanda, nitakuwa nimempa zero vingi sana. Alafu atakuwa amejiona yeye mwamba. Na najua hivi visa vyote ananifanyia makusudi ili mali tu mimi nidhalilike. Shufa, huyu baba sio kama hela kumtunza mwanae yana. Anayo. Ila anachokifanya hiki ni makusudi. Mimi nidhalilike mtaani, nifedheeke mimi. Mwisho wa picha nirudi kwake. Hicho ndo anachokitaka. Na nakiona kabisa. Anaenda kufaulu katika hili. Sababu kama wewe umeshaliona kwamba mimi mwanangu anaishi maisha yake ovyo mimi mwenyewe. Watu wa nje hawawezi wakaniambia. Watakuwa na kazi ya kunionyeshia tu kidole. Lakini wewe ndugu yangu umekuja umeniambia. Sasa kwenye hili mimi sishindwi. Nitatafuta tu plan B. Lakini mimi swala la kurudi kwa Kayanda uongo, sirudi. Unandafia unyonge kwenye jambo lako? Au una yani nashindwa kukuelewa unajua unachokwambia. Munila, ndio maana nakwambia kila siku badilika. Fanya maamuzi yaliyokuwa sahihi.
Umenielewa sijui? Yule baba mtoto wako. Ushazaa naye mtoto. Una budi kuyafuta haya. Unyonge kubali. Unyonge kitu gani? Hamna kaburi la mjinga. Kwani unyonge ni nini? Kwanza hili jambo la umuhimu. Hata usiandafie unyonge hapa. Cha kukushauri tu ufanye uende. Mkalee mtoto wenu. Umenielewa? Kwa sababu yule ni mtoto mdogo sana, anahitaji malezi mazuri ya baba na mama. Kwa nini umhangaishe kila siku huyu mtoto? Kwa nini aweka heka? Hebu mimi nakuomba kama ni ndugu yako, kama jirani yako. Fanya juu chini uende wa mume wako. Mwanaume wako, baba mtoto wako. Mumle mtoto wenu. Msimpe mazingira mabovu mtoto wangu. Mwisho wa siku aje kujuta kwa sababu gani? Au aje kunyanyasika na mama mwingine akufikia kwa sababu gani? Hali ya kuwa mama yake yupo. Mimi nakuelewa, nakuelewa vizuri. Kwa sababu ukizingatia kodi inaniangalia. Umeme unaniangalia, eh? Mwenye nyumba hataki kuelewa kwamba una hela au hauna hela. Lakini haya yote kayataka basukari. So basukari yule pale yule mimi ananinyonea, ananinyanyasa. Kwa sababu kama yeye angekuwa mimi kweli ananipenda, hamna hata siku moja aliyokuja hapa kanibembeleza, akaniambia mke wangu rudi nyumbani tule mtoto. Lini amekuja kunibembeleza? Sina maana ananifanyia makusudi. Mimi ndo nampenda yule na mimi kitendo cha kwenda pale kwake na maana mimi najipendekeza, eh? Nasa na mimi sitaki yoali. Kama yeye anaona mimi na umuhimu. Na sio mimi, mimi na mtoto wake tuna umuhimu. Angekuja kuomba hata siku moja aje kuomba msamaha jamani yule baba analoungumu yule. Mimi nikajua kweli mume wangu ananipenda, anataka turudiane, eh? Maisha gani haya? Afu mimi leo kulupu nibebe mabegi yangu, nime kwanza ile kitendo cha kuniona tu pale mlangoni. Anaanza pale pale nitanyanyasika mimi. Yaani kama najiona ninavyonyanyasika, yaani kama najiona. Hilo mwenyewe nimefikiria na nimeliona kwa sababu una kazi yoyote. Haya kodi unalipa vipi? Na ndio maana nakushawishi kwenye hili urudi kwake. Najua atakusema, hata kama akikusema si atapita, yataisha, mambo mengine yataendelea. Kubali kusemwa, kwani ukisema kuna sehemu unaumia au unamogoka? Kusemwa kupo na watu, yani kuongea ni kawaida. Umenielewa? Sasa ukisema ukae hapa, unampa hali ngumu mtoto kila siku, kula yake ya kusuasua, uji mara mwingine asinywe, mchana ipite huko yake kama mtu mzima, ya nini sasa hiyo? Hali ya kuwa babake yupo, eh? Na anaweza kumhudumia pia. Basi mimi nakuomba kwenye hili, nenda kwa baba sukari. Yule baba mtoto wako tu. Umenielewa? Yule baba mtoto wako. Hata usime sijui nini, utamsusia nani? Utahangaika vipi aliyakuwa yule mwanaume yupo? Basi wewe ninachokushauri nenda kwa baba mtoto, kakae naye, uishi naye maisha mengine afanye, yaendelee. Yaani katika kipindi ambacho nimeishi na wewe hakuna siku uliongea point kama leo. Yaani sasa leo ndo shufaa ambaye mimi namjua. Kuja upande wa mtu yoyote. Yaani umuongea ile haki. Kwenye hilo mimi nakuunga mkono. Mimi hapo basi nakushukuru ni Mungu sana. Kama umenielewa kwenye hili, basi mimi nakushukuru. Sawa, fanya hivyo. Rudi tu mlee mtoto, sawa? Mambo mengine tu yafuate. Umenielewa? Kama umenielewa basi ninashukuru. Mimi nimekuelewa sana yangu. Ngoja nirudi tu nyumbani kwangu. Unajua hii nayo kujifanya na susa susa hii. Siku ndakuta kanga zimeanikwa pale afu nitakufa Mungu wangu. Yaani sio kanga tu ndio unakuta mtu kashaeka ndani au hapo hapa wewe uko hapa. Ukiona unafikiri inakuwaje? Shuga mimi nakufa. Kwani uko na nani uko ndani? Hadi unaniuliza nani? So funguo. Hai, kulikoni? Nikuulizei kulikoni umo ndani, mbona muda mrefu? Ah, nakuuliza vipi kurudi na mabegi mabegi? Nimerudi kwangu basi. Ngoja kwanza sasa tuongee, subiri. Mbona unaingia haraka haraka? Shida ni nini? Yaani unavyonisimamisha panje utafikiri mgeni ametoka huko alikotoka hadi hapa salimia ombe maji mambo mengine endelee. Mimi nimekuja kwangu, naomba niingize mizigo ndani. Nioge. Kuna utaratibu na sheria zake. Wewe usiondoka hapa. Kuna mtu alikufukuza? Hivi wewe. Nyumba yangu mwenyewe. Unaniuliza nimerudi wapi kweli? Nimerudi kwangu. Tuelewane kwanza. Kilichokurudisha ni nini? Alikwambia aliondoka nani?
Mimi naondoka? Ah, kwa sababu uliondoka bila sababu za msingi. Sasa kitu gani kimekurudisha? Hebu simchekeshe basukari, sawa? Mimi nimerudi nyumbani kwangu. Baada ya kuona wewe baba kumbe wewe kahaba, wewe baba una mambo mengi wewe. Yaani nimeondoka tu wiki zangu mbili tu. Ushaanza kujiangalia sketi. Sasa nimerudi mwenyewe mjengoni. Kwa hiyo umesha kushinda au hivyo tu umekusumbua? Basukari, hivi ni maswali gani tunaulizana? Mimi nimerudi kwangu jamani. Kwani kuna baya mtu akirudi kwake? Acha kama. Nipokee mzigo kama tusongea ndani. Mimi tunaomba kwa faida ya watu. Tuelewane kabisa. Sawa unarudi, mimi nakupokea. Ila sasa masharti yako ya ajabu ajabu siyataki. Sasa mambo gani tunaongea? Hayo mambo tumekaa chumbani huko, okay? Kila mtu kaka ubazi wake tunaongea. We, hapa tunamalizana. Ukiingia ndani nishamaliza. Umerudi na kisukari changu. Wewe kisukari mama ndani. Ni mpenzi waona jali yako. Waona je wazazi nyumbani utokia hapo. Waona sulu mwenyezi. Bunitoe majonzi. Baba. Wewe basukali. Unafanya nini tena uko ndani jamani? Maji yanapoa kule. Vipi? Unajiandaa wakati unaenda kuoga tu jamani mume wangu. Kweli? Haya maji yako wapi sasa? Nishapeleka bafuni kule baby. Bafuni? Mhm. Tuna kazi. Sasa chapelekaje bafuni? Be? Bwana ungeacha hapa hapa mimi nisingea beba tu. Mume wangu, kwani kuna ubaya gani mimi nikupelekea maji bafuni jamani? Mimi sijazoea mambo ya kubebewa bebewa bwana. Wewe ungeacha hapa hapa mimi ningea beba tu. Haya ni mahaba, mahaba. Mahaba ndo nini? Sijui. Sijui mahaba wala matande mimi. Unge acha hapa mimi ningeabeba tu. Kwani mimi sina mikono? Kayanda. Mimi ni upendo wangu tu. Nimeona mume wangu aoge maji uvugu uvugu. Nimekupashia maji, twende ukaoge kipenzi changu. Tatizo lipo wapi? Na maji ina maana wewe uko na pasha ni kwa ajili yangu mimi? Ehe. Kwa hiyo mimi nimekuwa mtoto wa kupashiwa maji. Bwana, mambo yenu haya ya kitangatanga mimi siyataki bwana. Mambo ya kupashiwa maji mimi leo na maji ya moto wapi na wapi? Mishazoea maji ya baridi, mwili wangu uwe strong. Mimi naomba mtu achane na hizi mambo, sawa? Yaani huyu Munila unayemuona hapa leo ni yaani tofauti. Mimi nimeshachoka ya mambo ya kujeuli, sijui kuonekana mimi kiburi, mimi sio msikivu. Yaani ya mambo siyataki. Yaani wewe ziamini mimi nimejifunza mengi sana katika ile nyumba nilikuwa nakaa. Ah, mahaba hayo umejifunzia wapi wewe? Wewe na kisilani chako na jeuri yako. Umejifunzia wapi hayo mahaba? Mimi yale mambo ya kwamba kuonekana sijui jeuri ni yale mambo mimi siyataki. Kweli yani nimejifunza mengi sana kwa shufaa. Yaani mimi nashangaa yani mbona mahaba unataka kuyazidisha sana? Vipi kwani? Sikuelewi. Sasa usinakupenda. Ehe, mimi sitaki kufanya tena mistake baby. Yeah. Nimeteleza tu kidogo, watu wanapita tu na vidala vyao hapa uwanjani huko nyuma wanapita pita tu na vidala vyao. Ah, kwa kweli mimi nitaua jitu. Ah, basi ingia ndani mimi nikaoge. Ah, subutu. Nakusugua mume wangu. Wewe nakusinga leo. Wewe mwanamke vipi? Mbona sikuelewi mahaba mahaba mpaka kunisinga leo mimi ukaniogesha mimi kama mtoto? Mimi basi baby. Ah, yani huyu Munila. Yani nakwambia hivi, huyu Munila sasa hivi sio yule. Yani mimi sasa hivi ni mama sukari. Yeah, baby tunaenda kuna kuimbia nyimbo. Wewe subala heli mpenzi waonaje hali yako? Hayo mahaba yako hayo ya kitangatanga hayo. Usije kawa unataka uliswa nyumba. Mimi nakwambia upati. Hata kama ukizidisha mahaba. Bongo, twende baby. Wewe mwanamke kama unataka ulisi wa nyumba upate. Yule shufani yuko anamuonaga mimi ngo nene nimeiga. Mimi nakwambia cheki cheki. Mwanamke wewe. Wangu wezi amini ya. Yule mwanamke sikarudi. Ah? Ah, tena karudi ni mabegi yake kabisa. Nani anashinda kuelewa? Kitu gani kimemrudisha? Wakati mwenyewe kaondoka mwenyewe. Na leo anarudi mwenyewe. Au kuna jambo analitafuta huyu? Unajua nini? Ninachokijua mimi na ninachokiamini mimi. Kwamba wewe na yule mwanamke bado mnapendana. Yaani kila nikiangalia naona kabisa nyinyi bado mnapendana. Kila mtu anampenda mwenzake. Lakini ni kila mtu ndo anapanda, yeye anza kuambia bwana mimi ndo ndani. Lakini bado mnapendana. Wewe unafikiri mimi basi
yeye ndo mwenye makosa. Ila sasa hivi mji wake unanichanganyaje unajua? Sasa hivi kaja na mahaba tele, yani kaozidisha mara 10 zaidi ya yale waondoka. Yani sasa hivi uweze amini mpaka kuogesha na ogesha mimi. Maji ya kuoga na chemshiwa. Kulishwa na lishwa yani. Yani wewe uweze mpaka ananichanganya yani. Haya mahaba yeye kayapata wapi huyu mpaka au kuna jambo lake naitafuta. Si unajua tena wanawake. Unajua huyo ni mwanadamu. Na mwanadamu anabadilika kutokana na mazingira. Unajua alipokuwa peke yake kuna vitu vingi alivikosa. Na kawa na misi vingi sana kutoka kwako. Kwa hiyo akaka akajiuliza maswali mengi na kutokana na maisha sasa hivi alipokuwa magumu. Akaona hapa. Nirudi tu. Kwa hiyo karudisha majeshi. Cha msingi sawa, msamehe. Mpokee kama mkeo. Mleeni yule mtoto kwa sababu ni mdogo sana. Anahitaji malezi ya baba na mama. Ili akue vizuri, apate afya nzuri na mwongozo mzuri kwenye maisha. Ila sasa nataka nione haya mahaba mwendelezo au kuna jambo tu hapa katikati na litafuta. Mtajua. Wewe hayo mahaba yapokee. Yapokee. Kama kaongeza mahaba yapokee. Shukuru kaongeza mahaba. Karudi kaongeza mahaba. Je, angerudi angepunguza mahaba? Wewe apokee mahaba, endelea kuishi maisha mengine yaendelee. Na shida mimi nitamsikizia nimuone kweli ya mahaba haya kweli au ndo ya kuact. Ya kuact mimi nitajua. Poa. Kodi inaisha pale dukani. Kwa hiyo tunafanyaje? Mimi sielewi. Hela yote nimeitumia mama mtu. Tano. Uyo. Yaani tayari. Alis geta nzima. Anzia popote pale. Eti. Yaani shati limejikunja mme wangu, eh? Alafu tumekaa nje jamani. Kuna shida gani? Siliataka wewe. Tuachane na hayo kwanza kayana. Kikweli mimi nilikuwa naomba msamaha mno. Yaani hapa sasa hivi najisi na amani ya moyo. Yaani hapa na amani kama hivi tunacheka, tunafurahi. Sijui nilikuwa wapi. Yaani mimi naomba tu usahau yote yaliyopita yani. Mimi mbona nimeshakusamea muda tu. Yaani mimi nimekusamea toka kitambo. Ila wewe ulikuwa huyu. Tatizo wewe mwenyewe. Kwa sababu uliondoka hapa na miguu yako payu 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 bila hata kuaga. Eh? Na umerudi kwa miguu yako payu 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 mpaka hapa. Eh? Sasa uone kwamba wewe ndio ulikuwa mwenye matatizo. Mimi sina matatizo na wewe kabisa. Hapo kusema hivyo kani unakuwa nakosea. Yaani mimi mwenzio sio ilikuwa akili gani? Alafu mimi najua hiyo yote ilikuwa tu ni uifu wangu. Yaani mimi nimeondoka hapa ni kwanza nikupime. Wewe kweli kaaba au sio kaaba? Lakini nimeondoka nimeona mume wangu yani uko fresh, sema tu kuna kale kajitu kale. Wakati mwingine usio unajaribu jaribu tu maji kwa kidole. Ingiza hata mguu uone kwamba urefu wake uko vipi. Unajua hiyo tabia uliyoenda nayo hiyo ya kuondoka bila hata kuaga, angekuwa mwanamume mwingine angeshaingiza mwanamke. Lakini kwa mimi mwezi aka najua kabisa huyu kaondoka kwa kisirani chake na atarudi tu hapa si ndo kwake. Kwa mnyamwezi anaachaga, mnyamwezi haachwi. Kwa ninavyo kupenda mimi. Uyo mwanamke anayekuja kuingia kwenye hii nyumba yangu. Labda awe na ngozi ya chuma. Kwa matakapo kuja kukutana na ngumi zangu, aumii. Mimi sinaga masiala na mapenzi yangu. Sijui umeelewa kayanda. Kwanza wewe mwenyewe ushangae, eh? Kila sana kupigia simu, kila siku unataka hela za matumizi. Mimi kwa sitaki hivyo vyote. Nataka tu nikuone mume wangu. Ila wakati mwingine usije kasubutu. Kuramba na nini wanasema nini kwa ulimi, nini sumu kwa ulimi, utakuja kufa. Nina kwambia, kwa wanaume wengine, ai. Mimi nilikuwa najua uwezi kufanya hivyo. Sasa, mume wangu, mimi nakuahidi sasa hivi. Mimi tena Munila, yani nitakuwa mke msikivu, nitakuwa mwanamke mstaarabu mimi. Tutamlea mwanetu. Unapotaka yani hata ile duka tutaenda kuuza wote pale, yani tukakae wote tuuze. Yani mtoto kukuja tukashataka pipi. Anapenda bigibomu huyu. Na atazimaliza pale dukani.